wanajibara dada za wakiniona wanapandwa na kicha wanalijua jina wanataka na napoka nilishapenda katendwa nikacho kwenye mata sishangai jeyedo na wana sabari lao wakumuche mwalimu mtesa anakwambia yuko na mama Nurat Nilo bala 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 watoto mtwara mikindani Uliona wapi yo Uliona wapi yo Tuma ya kutole Hey wazee wa saluni Isa saluni anakuambia DJ Mrisho na Kaju Mpemba Wababe na wakubali sana naitwa Mjamaika Saloon Safi sana Mwana So kwa vibe hizi DJ Mrisho Yani mpaka wanatu, watu wa masaluni Uwe anakuambia hey yuko saluni ananyoa Lakini huku atamuaribu mwezi ya nemyo Anadata na kibati cha Uruguay Eh bwana niko na mdada mmoja hapo mdada bwana. Ah DJ Mrisho. Huyu kwa ndere mdada hebu mkaribishe na hilo jibu lake basi. Ndio mimi najua kabla chote mkaribishe bibi acheze. Eh si ameshakupa track zake. Eh bwana mambo vipi? Poa shwari. Shwari mzima. Naona uko na meneja. Eh. Meneja vipi? Shwari. Haiwezekani kwa kama jamani Snura jamani dada Snura meneja jamani mameneja meneja unasikia meneja meneja kama meneji eh mzima lakini mbona vibe ndio maana kaambia DJ Mrisho akupe vibe eh DJ Mrisho mpe vibe kwanza mpige ile jimbo lake la kwanza kwanza eh mpige jimbo lake apate vibe unajua eh vibe vibe ni yenyewe anasema yani vibe ndio kila kitu DJ Mrisho tayari okay Na tumempa vibe kwanza dada yetu kidogo avaibike maana unajua mziki wa singeli unaongoza kwa kutoa vibe duniani kabisa yani hakuna labda kidogo tukitoka kwenye singeli tutahamia kwenye house labda ndo kidogo mziki wa house unaweza ukatuacha au unaniambiaje DJ Mrisho eh maana mziki sasa balala yake hii my MC mwenye katabasamu sasa hivi vipi lakini fresh za siku nyingi za kutukimbia leo umekosea njia hatujakimbiana Kweli nimeamini atuje kiviani. Mimi leo umekuja na ujio gani? Maana hapo uko kwenye segment. DJ Mrisho kwa kuingiza kwenye segment ya kopo jipya. Eh, hey, leo
leo nina kopo jipi. Kwa hiyo ndio lilikuwa hilo kopo jipi? Ah we. Eh hilo linyemishwa na kidaftari chako. Eh bwana umekuja kutambulisha makopo mapya mangapi? Mimi nina kopo langu moja. Yeah. Yeah, yeah. Jipya hilo. Inaitwa Uswazi. Uswazi video bado. Hiyo video bado ipo. Tayari ishafanyika ila. Bado haja kwa hiyo hey. Inabidi inahusika sana kwenye kipindi. Bado haja. Eh bwana kama ulikuwa ujui basi inabidi ujue tuko na dada yetu. My MC, udada pendo wanye tunasema kwa kibati cha Uruguay. My MC, kama unavyomuona na kopo lake jipya hapo moja. Sasa naona kama tungeanza naye huyu dada yetu, wenyewe wanasema mwanamke ndo wa kwanza kabisa. Sisi kipindi chetu hichi ni cha Kiswahili. Jasiri yake asili yake. Sijui first lady, si hatuna hapo mwanamke ni wa kwanza. Sijana tukatizuma kizungu afu kaacha watu. DJ Mlisho tuone kazi tusikie ile kopo jipya kutoka kwa dada yetu My MC. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Subiri kwanza. Ilikuwaje kwa Tanga jamani? Hao ndio kuna nani? Eh bwana safi sana, vibe kama zote. Wenyewe anasema unajua tunakuwa tuko sambamba na wasikilizaji wetu. Sasa. Huyu anasema anaitwa Saidi akiwa sambamba na Fato tukiwa pande za Zanamati Msumbiji. Bwana balaa sana. Asante. Saidi asante sana eh. Waambie na wengine kipati cha Uruguay ni balaa sana. Bwana mwanangu vipi mzee? Bwana kama kawaida sio wewe bwana. Fresh tu. More flavor. Yep. Hasa more flavor wewe. Balaa lako ndo ushampa ni moja tu naye balaa. Yeah, ipo vipi ujue? Yeah. Mimi mziki wangu yani ambao niko ndo nimeanza nao na ndo niko nao ni mziki wa flavor. Okay. Yeah, nilitoa kazi ambayo nilifanya na Halidi Chokolapa pamoja na Jose Mara. Yeah. Kwa sasa nilipokuja kwa muhii sasa nimekuja na ngoma mbili ambayo moja ni Bongo Flavor, nyingine ya singeli ambayo nimemshirikisha Mfalme Ninja. Ambayo inaitwa Ingiza. Sasa kwa sababu hapa ndo yani ukizungumzia yani singeli imeshabebwa tayari na kibati cha Uruguay yani shatekova. Kila unapopita kila chochoro ni kibati. Kwa hiyo nikasema huu mziki
ni ufikishe kwanza mahali husika. Yeah. Kwa Bongo Flava ina time yake ya hatua yake, lakini pia singeli ngoja yeah. kualiteni hapa kwa sababu hiki kipindi yeah. ndio special yeah. kwa watu wa uswahilini wapenda singeli. Mimi nasema Mo Flava vipi hey. Tena Mo Flava nini hey. Kichomsibu jamani? Ndio. Basi kwanza tusongee sana hey. Kwa sababu ni kitu ambacho watu hawajatarajia. Yeah. Bwana, kwa hiyo ngoja kwanza tuwanukishie balaa. Hey, wasikie balaa. Hey. DJ Mlisho tayari. Ready. The Natchi Boy on the beat. Mo Flava, nafanya ninja. Sikia, eti usiku picha inaza. Mane ume mume katika, na mimi ndo wa kwanza. Na we mesija uweka. Mama wenye nyumba kanionea huruma, mana usiku maduka yalisha kufungwa. Ikabidi ya ninu kwenye simu. Bwana umebishana na mfalme ninja. Yeah. Yaani mfalme ninja mwenyewe habari anayo kwamba hapa nimeimba na mtu. Yeah, yaani mpaka mwenyewe ameingia kwa speed zote. Eh, yaani ni kwa taarifa pia nikupe. Yeah. Aya ninja alipokuja studio yeah. akaisikiza kwa sababu hakutegemea kama ngoma itakuwa sababu anajua mimi muziki wangu napenda kufanya ni Bongo Flava. Yeah, yeah. Na huyo amsikizisha akapata vibe. Hebu yeah. msikiliza mimi na idea yangu tufanye nikushirikishe tukafanya tena ngoma nyingine ambayo bado ana mwenyewe atajua naye mwenyewe atalipa. Eh bwana safi sana. Hii nyimbo umefanya studio gani? Hii nyimbo nimefanya chini ya Motown Records na Ngoje Entertainment kiujumla. Yaani sisi wote tunatuona hapa. Huyu bwana ni producer ndo ambaye ka producer kwa mwenyewe umpe nafasi kwanza. Eh bwana producer lete hizo kamera. Lete bwana hizo kamera fanya kazi yako. Kumbe wewe ndo mtu hatari bwana. Eh twende mbio kidogo. Producer vipi? Ya yeah, shwari. Leo sio bwana. Bomba. Bomba kabisa. Ya yeah, kama. Eh bwana ten. Hiyo fuelo hatari sana. Eh bwana hongera sana kazi nzuri sana. Asante sana. Wanakuita producer nani? Natcha Boy on the beat. Natcha Boy on the beat. Yes. Wataje namba zako Natcha. Oh 0787689541. Ndio Natcha. Kweli mimi najua watu wa Kibati mko vizuri sana kudaka namba za simu. Yeah. Lakini ujamaa speed kubwa sana. Mtetere. Okay kwa namba ya simu 0787 89 95 41. Eh bwana safi sana. Wa kwenye mitandao ya jamii unakupataje? Ah wanipata kwa jina Natcha Boy on the beat au Natcha Boy YouTube ukiingia. YouTube unaandikaje sana? Eh unaandika tu Natcha Boy on the beat. Ah okay sana. Basi asante sana. Mpishe Mo Flava hapa tuongee naye. Mo Flava. Yep. Mnafanya lini nyimbo na dada yangu My MC? Na MC au unajua unajua watu wajaelewa kitu kimoja. Yeah.
huyu mwanzo nilivyokuwa nimemleta, unajua label ilivyokuwa kila mtu anapewa was baki kwa muda wake. Okay, okay. Kwa hiyo sasa kutokana mimi niliambiwa nitengeneze stock ya nyimbo nyingi. Yeah. Mimi na nyimbo zaidi ya 30 ujue ndani. Ndio. Umeona? Kwa hiyo sasa kutokana na muziki ninaofanya itakuwa nina nyimbo nyingi. Kwa hiyo sasa hivi kutokana alishakamilisha ile stock. Yeah. Kwa hiyo ikabidi yeye ndo aanze. Unajua wanawake tunawapa nafasi ya mbele. Hey, kama nilivyosema mwanamke ni wa kwanza. Yeah, so ndo nikamleta. Kwa hiyo sasa hivi sasa mimi na mimi pia time yangu na hii time yake bado ipo. Yeah, yeah, yeah. Tunaendelea kusongesha ngoma kama hilo ingiza. Yeah. Au sio bwana wanangu Kiswahili, unajua hata mada pia ingiza. Yeah. Kutokana uswahilini unajua mambo ya luku. Yeah, yeah. Hey, watu kwenye kuweka umeme pale kuna kuna mambo mengi. Masuala ya vocha kwenye kuingiza. Kwa hiyo ingiza ina vitu vingi kama hivyo. Maisha yetu haya. Eh, maisha yetu uswahilini. Japo leo tunalalamika kidogo. Ndio. Sio kile bwana kazi zetu haziendi bila umeme. Eh, kweli. Inakuaje luku yangu imejaa? Ijaeka bwana wewe, mimi nilikuwekea vizuri kaka, ulilala fresh na feni yako. Mimi nataka kuweka bwana zamu yako. Kwa hiyo vitu kama hivyo, si unajua tena ni uswahilini tunaishi hapo. Kwa hiyo YouTube wanakupata vipi ulisema tena waambie ili wajue. YouTube pale wakiandika tu Ngwenje TV ndo ambayo nimeupload, nimeupload Ngwenje TV ambayo ni channel ya lebo yenyewe. Ah, okay. Kwa hiyo nyimbo lakini Instagram wananifollow pale kwa More Flavor 255. More Flavor 255. Okay. M O F L V O U R 255, lakini pia kwa namba za simu sasa za kama labda tutaka kazi na nini. Watajie. Management ni 06 53 67 90 18. Narudia tena 06 53 67 90 18. Namba sasa nyingine pia mawazo sio, unajua mambo mtandao tena. 07 15 51 59 58. Kwa hiyo katika namba hizo kipiga hapo kwa masauti ya muziki basi kwa kazi imekwisha. Yeah. Basi safi sana. My MC. Yep. Tunakupataje YouTube account yako? Mimi kwenye mitandao yote. Upo. Unatumia jina gani? Instagram na YouTube natumia My MC. My MC. Facebook natumia jina langu. Eh? Eh? Yawaje. Tanga kunani wewe? Eh bwana wanangu wa Tanga, tupo na dada yenu hapa My MC. Anasema yeye Facebook kaandika jina lake alopewa Tanga. Nani? Salman. Eh, hey, ukiingia Facebook unaandika Salman. Taratibu kaozeshwa. Eh, hey, mimi bwana Tanga napapenda kwa sababu Tanga raha. Tumeozesha kaka. Eh, hey, una ukirudi tu wewe unajitupa kitandani wavuliwa viatu. Mambo ya maji yenye karafu. Eh, hey, yaani wewe ukirudi nyumbani Tanga unajitupa tu. Unavuliwa viatu, unabebwa, unapigwa juu juu lako. Kweli. Tanga moja. Eh bwana, ukisikia mapenzi ndio alipozaliwa sikulie baridi. Mimi naelewa, mimi shayaona. Wewe rafiki zangu walolewa na Tanga, mimi mpaka sitaki. Maana naona utamshwa siku utalia ufu. Ukiambiwa utakiwi. Maana unafikiria hapa ndio nimekosa Tanga naenda kule Mwanza, mimi nyakiusta wewe. Wewe nakwambia wewe bwana gume wewe. Leo nitakupiga hapa. Hatari sana, hatari. Wanakupataje kwa namba za simu? Namba zangu za simu 0785 21 25 21 25. Uko kwenye mic wako 21. Eh, nianze tena. 0785 21 25 81. Eh bwana, ukimtafuta dada yetu hiyo kwa namba hiyo hapo, ila kwa kazi tu. Ah, wanaelewa, tushaongea nao sana. Hastaki fujo. Eh bwana kidevu kutoka Morogoro, hatutaki fujo bwana kidevu. Wazee wa Morogoro tuko pamoja sana na nyinyi. Tena waambia Morogoro mafujo. Bwana Morogoro hana fujo, yeye tupo hapa bwana. DJ Mlisho ndio akaniambia ukidevu ataanza kusumbua. Msitufanyie hivyo jamani, watu wa Morogoro. Bwana safi sana, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha kibacho cha Uruguay. Shukrani sana. More Flavor. Yep. Na dada Mai, tunaomba video mkipiga basi msitueke nyuma. Ah, yani tume, yani tuko full. Kwa next time nakuja na chupa hapa nilokwenda shule na 4K nini adabu ya. Yeah, basi safi sana. Karibuni sana wewe. Ah, shukrani sana bwana. Mungu akubariki. Asante sana. Yeah. Mimi nala kuongezea hapo kidogo. Ongezea. Kuhusu niseme kama kampuni yetu. Yeah. Studio yetu. Mm. Inapatikana Manzese. Yeah. Tip top. Eh, hiyo studio yetu hiyo. Inapatikana Manzese tip top. Mountain Records. Mountain Records inajua hiyo. Ila tuambie tu mashabiki. Yeah.
kwa nani Montown Records hatubatishi. Yeah. Tuko vizuri. Mimi nimesimama kama mai. Wewe pale ni lebo pale. Eh. Au mapokezi. Yaani kifupi yani wote umetuona hapo. Wote. Huyu producer. Bana huyu mapokezi. Bana na wewe. Mkitaka promo ya studio mtamtafuta tena manager Chacha. Wote wewe. Hivyo. Huko Mombasa mchezo ni sasa. Sina meo vyovyo takupapasa. Basi nuka bwana cheza kwa haraka. Tizi